Jambo ambalo linausu demonstrations. Musimamo wetu kama kanisa na viongozi. Ni kwamba jambo hili atuoni kama linanilete amani na kusudi yake. Haisi ya kuweka wa Kenya pamoja. La pili ni kwamba tuko na katiba ambao inatawala sisi zote na hakuna mmoja ambaye ako juu ya katiba. Na tungeomba mwito kwa viongozi. Zaidi wale ambao wanasema watatembea hadi Ikulu. Wafikirie tena na kama tungeulizwa mbele ya kufanya hayo tarehe 20 wangejaribu njia zozote za kuweza kuzungumzia mambo haya kwa njia ya kikatiba na njia ni ya mazungumzo na waweze kuita hata kama ni rais wa nchi hii waketi pamoja kwa sababu always kila wakati tunaongea ya kwamba amani si kwa mbuduki amani si kwa kupigana ama kutukanana amani inaletwa na kwa watu wale ambao wanaketi pamoja kwa mazungumzo na kuelewa na kuangalia shida. Shida ambazo zimekumba Kenya si shida ni ya Wakenya peke yake. Mambo ya mazingara ni mambo ya ulimwengu yote. Mambo haya mengine shida za njaa na mambo ya ukame ni inakumba kila mahali pembe zote za dunia. Kwa hivyo climate change is real. Yale mambo mengine ambao wanahusika mambo ya maisha, gharama ya maisha. Jameni wa Kenya ningeomba ya kwamba tufumilie kwa sababu serikali iliyopo imepewa tu ni miezi sita. Miezi sita unaweza kubadilisha nini kulingana na shida ambazo tuko nazo katika nchi yetu. Tuko na mambo ya njaa wakati huu na hakuna mtu anasema kuwa kiangazi. Hii ni mambo ya Mungu na kwa hivyo ni lazima tuangalie, tupeane nafasi kwanza serikali iliyopo iweze kupewa nafasi. Kwa hivyo tunaomba mazungumzo kwanza ili watu waketi na waweze kuulizana ni nini shida na tunaweza kufanya nini. Kila upande uweze kuelezea.
Tunaomba pia serikali yetu, kama inawezekana, msimamo wa kanisa ni kwamba pia serikali ambayo inaongozwa na rais wetu rasmi waweze kuita hawa pia kwa mazungumzo, ndio watuambie ya kwamba wamekataa. Na kwa hivyo wakikataa ni njia gani nyingine? Tunasema njia ile ambayo inafaa ni katiba. Asante. Maandamano hakuna mazuri ambayo italeta. Kwanza tunaona raia wakifunja. Si tulikuwa tumeona mambo ya Kisumu. Watu ambao wameanza kujiandaa, ni nini ambayo ilikuwa amani hapo? Hakuna kitu ya amani. Kwa hivyo tuliona ya kwamba ni vita, vijana wamekerwa na watu wengi, na shida ambayo iliyopo ni watu ambao wana ajira, hawana kazi, ndio wanatumiwa. Badala ya kutumia hiyo nafasi kutengeneza pesa na hela kwa kufanya ile kazi ambao saa hii wanafanya boda boda, wanatumiwa vibaya. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ambayo hii maandamano. Kwanza si maandamano, hizi ni vita ambazo zinachochewa, na tuwezi kukubali kama sisi watu wa kanisa na viongozi wale wengine. Asante. Always there is an alternative in sorting out problems. Na the best alternative ni dialogue. Ni ile ya kukaa na watu kuzungumza. Wewe uko na makosa na unakubali uko na makosa, nimekuambia, na mimi niko na makosa na uniambia niko na makosa. Sisi zote tunajadiliana, tunaangalia shida iko wapi. Alafu utakuta amani.